Milima ya Korkaron na bonde la Tandare huko Baringo Kusini ilikuwa ngome ya maficho ya majambazi na wezi wa mifugo walioshambulia na kuua watu kiholela. Maeneo ya Sinoni, Seretion, Embossos, Arabal na Kasiela yalikuwa vile vile hayapitiki mpaka miwili iliyopita. Na wale waliokuwa na ujasiri wa kwenda huko walilazimika kuwa na ulinzi wa magari yenye vifaa vya kijeshi, ambapo maisha yao yalikuwa hatarini daima. Hata hivyo, tangu serikali ilipoanzisha operesheni ya polisi na KDF na kuongeza polisi 200 wa akiba, bunduki zimekuwa kimya katika eneo hilo ambalo sauti ya bunduki ilikuwa jambo la kawaida. Hali sasa imebadilika na eneo hilo ni mashamba makubwa ya mahindi, huku wenyeji wakianza maisha upya. Mlima ni mlima ya Korkaron yote hii, kuanzia hapa mpaka huko juu, na mahali kulikuwa babaya sana ni area hii. We have people from Kasiela who have gone home. Arabal area wamerudi nyumbani. Korkaron areas that was a no-go zone, the governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. And I want to thank the people of Baringo County and specifically those from TRT that we are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. We are doing irrigation in those places that did not have security. Chache, minaomba kitike atu asitu kutongese kaibiar wengine kiasi. Ndio chenye watu wenye wanaweza kuweza watu saidi na kusaidia askari waonyeshe mahali penyao malaka mapandits wako nao maraya juu maraya wanaenda hata usiku.